damu ya Gachagua. Saa hii wanamwaga damu ya Gachagua. MPs wamesalipwa, wanapeleka, wanachukua evidence na gari wanapeleka pale. Nataka kumwambia huyo MP anapeleka hivyo. Vinamaanisha Gachagua amekwa ICU. Gachagua wamepeleka Gachagua huko. Gachagua na Mungu yake. Unasikia? Na nataka kumwambia Gachagua hata kaburini hata matanga ya nani ya Lazaro alichelewa. Unasikia? Mungu Jesus Christ alijua before. Nani? Lazaro aligonjeka, alipelekewa message, lakini alichelewa. Bata kukuama. At long last alikuja mpaka akatoa Lazaro kaburini. Anaweza kuama kwa Gachagua, anaweza kuama kwa MPs. Akwame kwa senator, lakini kwa court Mungu atafika na Gachagua ataremain akuwe deputy president ya Kenya. Nataka kumwambia kitu inaweza kushinda. Lakini achia Mungu. Gachagua chukua kila kitu, achia Mungu. Au mempisa kuna amempisa wako na tamaa. Wako na tamaa na wako na njaa. Bile wanabeba hizo ma evidence wamewekwa mafuta, wanachukua gari wanapeleka kwa Senate. Ndiye zao pia itabebwa na lori wakipelekwa mbele ya judge. Sungusungu unamaanisha hiyo evidence yenye hot hair. Hizo hakuna. Hizo ni kwani baba Raila Amolo Odinga alibeba ngapi? Tulibeba na lori. Sisi hatukubeba na pickup. Tulibeba na lori. Na walisema ni yote ya. Tulibeba na lori wakasema ni yote. Unamaanisha hiyo Gachagua itoka yote ya? Hii ni yote ya. Gachagua hakuna mali hata wabebe na ndege. Wabebe vide zina ndege. Hata waende wabebe na ndege. Files. Waende files usora bebe na ndege. Abebe na meli. Gachagua waende wapi? Gachagua yeye mwenyewe ndiye aende kwanza juu yeye mwenyewe ndiye alipiga finance bill, yes. Mimi si kuona Gachagua kwa parliament, mwanzo alikuwa anapiga, yes. Ninataka kumwambia Gachagua wewe pia chunga marafiki wako. Mimi tukwenda na rafiki lakini songa. Mimi mtu nasimama na yeye kama ako na sasa kuliko kukaa na Osoro. Na uko Jakaranda. Na niko Jakaranda. Unasimama na Gachagua. Nasimama na Gachagua na si hata kabila yangu. Na kila siku namwambia na hii kusimama na Gachagua imefanya hata watu wengi wananichukia sana. Kwa hivyo unasema Gachagua amezungukwa na wasaliti. Gachagua amezungukwa na wasaliti. Ruto kio mmoja wao. Ruto kwa mmoja yao na kuna mwingine pia ako pale na sitaki kumention jina yake. Wako wengi. Wasaliti wako wengi. Kama Judas Iscariot alikula na Jesus Christ. Na mimi sasa nikuulize swali ya ubishi. Umesema Gachagua kuna mahali anaenda na hii mambo ikienda kwa court wa impeach, Supreme Court wa mtupe. Ndugu yangu wa mtupe, court of appeal wa mtupe. We kama Mr. Songa utafanya nini Gachagua kienda nyumbani? Wewe kama Kidi Songa na simama na Gachagua si kabila yangu lakini nasimama na yeye kama Mkenya. Juu Gachagua anasema kweli. Na Gachagua kimpichiwa utafanya nini? Gachagua akimpichiwa. Nitaona watu wa ODM wamekosea Gachagua kabisa. Waja follow protocol. Mtu kama mimi Kidi Songa. Sina mamlaka, sina kitu naweza fanya lakini mimi sitarudi Luoland tena. Unamaanisha Gachagua kimpichiwa uendi Luoland kwa nini? Mimi Gachagua ikimpichiwa nikiona Friday Gachagua amepelekwa nyumbani. Uendi kwa nyumbani? Mimi sirudi nyumbani. Mimi nitachange kura yangu ni kwa mtu wa Madhira. Bisi tungasanga tuende polepole. Unamaanisha Gachagua kimpichiwa wewe unabadili utakuwa Mjaluo? Mimi nitakuwa Kennedy Songa Kamau. Gachagua kimpichiwa. Gachagua kimpichiwa mimi ni Kennedy Songa Kamau. Unabadilisha jina? Kabisa. Nitakuwa county kutoka Nyeri. Nita make sure niko karibu na mahali naona masaa kila saa naona Gachagua. Na hizi clips namwambia Gachagua mtu alisimama na wewe ni Kennedy Songa. Na wale wengine kama mjuku kama ni uongo ingia kwa internet. Utanipata. Mimi Gachagua akipelekwa nyumbani kwanza. Hey, mimi na change na yangu Kedi Songa Kamau. Kaunti yangu sitatoka Migori, nitatoka Nyeri. Alafu constituency itakuwa Madhira. Madhira constituency. Mahali Gachagua anatoka. Mpaka Mungu arudi. Jua Jaluo atakuwa amesaliti Gachagua. Kabisa, watakuwa wamesaliti Gachagua. Wale MPs wajaka watakuwa wamesaliti Gachagua. Na mimi sitaki ni community mix na watu. Mimi natamani nione binguni. I cannot judge somebody. Biblia inasema kweli. Wewe una judge. Do not judge somebody. So that way, wewe pia, you cannot be able to judge. Hii siku ya judgment, mimi na judge. Kwani mimi ni Mungu na judge Gachagua? Au ni Mungu? Au ni Mungu anaweza kusafisha dhambi ya mtu? Mimi bado amrudia. I'm repeating again. Mimi Gachagua akienda nyumbani, wewe utaniku. Gachagua akimpichiwa. Akipelekwa home, akimpichiwa. Mimi utakuja kunioji Nyeri.
Utakuwa unaitwa nani? Kennedy Songa Kamau. Ama Kamau Kennedy Songa. Umesikia hapo? Nakupata ndugu yangu. Mimi nasema ukweli. Gachagua ndiye mtu nimepata. Unajua kwa hii dunia watu wamesema ukweli ni watu wangapi? Jesus Christ alimwambia Wafarisayo ukweli, wakamuua. Ukweli ama si ukweli? John the Baptist alimwambia Herode, Herode wacha kuchukua bibi ya brother yako, alichukua bibi ya Filipo. Akaona ni mbaya. Wakachinja Herode. Lakini nisonga songa mimi pia nasema hivi, Gachagua akitolewa mimi nitaitwa kile nisonga kama hao. Eh, hey. Ina yako inaisha hivyo kabisa. Yangu itaisha tu hivi, mimi sina nguvu ya kupigana mtu. Lakini mimi nitachinja jina yangu vile wanasema nga watu wakuli waru, wakuli cabbage, mimi nitaanza kukula cabbage, nitaanza kukula waru. Na nitaanza kupiga biashara yangu. Na misa songa songa tukiendelea mbele, tumemwona Raila Amolo Odinga mwenyewe. Jaramogi mwenyewe, Raila Amolo Odinga amesema, amesema Adani ni nzuri, au ni shida ya Adani. Alijua Adani kutoka 2012. So we kama Mr. Songa Songa, unayapia kusema? Mimi, mwejia mimi pia napenda baba, lakini baba sometime anatudisappoint. Amesema Adani kwa sawa? Sababu gani anatudisappoint? Baba, anasema alianza kujua Adani 2012. Na 2012 mbona hakusema? Mbona hakusema? Alinyamasa nayo. Unasikia hapo? Nakupata ndugu yangu. Alinyamasa nayo mpaka lewi. Wanausa airport, ye mwenyewe akitoka homecoming yake, akitoka huko, anakuja na airport. Hapo hapo ndinaenda tunamchukio. Baba ako na pesa ya kutosha. Raila Mrudinga, wewe mambo ya airport, wewe ndiye nunua airport. Mambo ya Dani achana, yeye mwenyewe anunua airport. Yeye ndiye anunua airport. Tujue, ikileta shida tunajua mahali tunampata. Muhindi anunua airport tena bwana, Muhindi. Muhindi anunua airport. Bwana umejua wa Kenya wengi wafanyi kazi kwa Muhindi. Mimi najua Muhindi juu mimi. Unamaanisha Muhindi dikteta? Muhindi ni dikteta mbaya sana. Mimi nafanya kazi kwa Muhindi hata nasema. Lakini serikali kama Raila Amolo Odinga amesema Muhindi iko sawa, Adani wachukue airport. Ndugu yangu sina maanisha. Baba kwa maisha yake hajawahi fanya anda ya Muhindi. Baba kwa maisha yake amesafa ameshaji ile kuna Muhindi ameshaandika Raila Amolo. Ah, nataka kumwambia tu babu kweli. Baba Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga. Baba hajawahi fanya kazi chini ya Muhindi. Muhindi gani ataandika Raila Amolo Odinga? Baba amesafanya kazi ya kuandikwa wewe, ukimwangalia baba wewe. Anaweza fanya baba Raila Mudinga anaweza fanya kazi ya Muhindi. Hata useme sasa baba ni clerk. Hiyo amesapiga Muhindi Edri wa asubuhi sana. Amepanga maandamano mpaka kampuni watu wamechoma. Ati baba ameandikwa na Muhindi. Ajaribu tu. Kama yeye mwenyewe atakubwa, ajaribu tu andikwe na Muhindi siku ngapi? 2. Hiyo mambo ya Dani waachane nayo bwana. Na misosongosonga tukiendelea mbele. Kama ni hivi kama ni Adani baba okay. Kama tunataka kujua unapenda Adani wause basi wele ya Kisumu